Therapy presents Hakuna PSP Salim Kelim. Kuliko mawazo yake. Unaona vile huko? Ni vile unafikiria. Halo? Ungifikiria wewe ni mchawi, hata kama hujui kuchawi mtu utaanza kuwa mchawi. Ungifikiria you are a failure, even if we pray for you and you put your mind that I am a failure, you will be a failure. Nimeomba vitu mbili, fikiria kufaulu, ona ukifaulu. When you know that you know, then you know. Then you know that you know. Ukijua kwamba unajua, sasa unajua na hakuna mtu atakwambia ujui. Sema amen. As you are informed, start to see possibilities in your life. Tell yourself it is possible. Can you say it is possible? Possible. Number two, remain focused until you achieve your best. It doesn't matter what people will say. It doesn't matter what your family will say. It doesn't matter how school will say. I want you to remain focused. Na every now and then ukitembea kwa korido ya Cheborge, mwambie watu nimechiona nikiwa mbali. Nimechiona nikiwa majuu. Nimechiona nikiwa successful. Nimechiona nikiwa mtu. Nimechiona mahali. Start to see yourself somewhere. Nani huyo anisapo? Uniangalie tu hivi. Aliambia watu, malipo ni hapa duniani. Wengine hata Mungu wajibu maombi kwa sababu hata messages unaandiki wango ujai jibu ya mtu. Please. Wakati uko hapa, wote tuko kwa maombi. I have said start to see possibilities. Say amen. Hata kama hakuna mtu ameenda university kweli, nataka uanze kuchona ukiwa university. Start to move like a winner. Tembea kama mtu mwenye ameshinda. Wacha utembee ni kama kuku amenyeshewa. Unajua naulizanga wanafunzi, what do you want to be in high school? Unapata mwingine anasema oh, teacher, I want to be a nurse, I want to be a doctor. Na vile anatembea kwa korido ya Cheborge, anatembea kama patient. Na anataka kuwa daktari. Those are two people different. Am I communicating? Can you see possibilities? Wangapi wanachiona maju? Wangapi wanachiona maju? Sema ni mimi. Mimi. Number three. I've said number two, you remain focused. Number three. As you are in this school, waiting for your exams, sasa nitaongelesha wale wataweza kusikia. Hallelujah. Amen. Ile najuanga kwa hivyo. Hakuna sherehe yenye inafanywa yenye haina isipokuwa. Hata ukifanya yako. Utakuwa soro. Yaani mtu anasema prayer day ilikuwa mzuri kasoro. Una ilikuwa mzuri nyama haiku tutosha. Una mzuri kasoro. So hakunanga mkutano aina isipokuwa. Thank you so much. Now, as I was talking to form fours, then I talk to you briefly as we complete. Form fours have said one. See possibilities from today. Have I said that? Yes. Number two, I've said remain. Focus. Number three, I have said keep on going. Keep on. Somebody told me, Selena. Kwa hii maisha, kama uwezi kimbia, jaribu kutembea. Kama uwezi tembea, jaribu kupiga magoti na kukroll kwa chini. Kama uwezi tembea kwa magoti, keti chini, chifurute chini. As you are making a move in life. Nimesema vizuri. Bora unafanya hatua, unasonga moja kwa moja. And so from first, keep on moving. Life is waiting for you. After 50 days from now, let me ask you, where will you be next year time like this? At the campus? At the festival? I'm saying, if you want to go far in life, always try to make a move
hakikisha unasonga. Sema amen. Amen. Never stop trying. Try until you get it right. Oh yes, try until you get it. Kama uwezi kimia, tembea. Kama uwezi tembea, roll. Kama uwezi roll, keti chini kwa nyama yako ya serikali. Inaitwa Swiss Matters Affecting Society. Kifurute chini. Kama uwezi kifurute chini, piga hata duru mtu akusongeshe. Tom Force, keep on achieve. Say amen. Amen. Say amen. Amen. The last two thing about Tom Force. Remember what you have worked for. Hii microphone isikusumbue usisahau mahali ulitafuta. Some of you have worked so much. You have done a lot of revision. You have done a lot of revision. You have disturbed your teachers. You have tried your best. Please count it that you have sacrificed a lot. That you cannot be able, you cannot attempt to lose it. Please tell yourself, I'm not going to lose this. I'm not going to lose the battle. Why? Because you have tried a lot, you have worked for it. Say amen. Amen. So remember what you have worked for it. Remember the sacrifice. Remember the night to meamukanga usiku. Ngine hata umeamuka ukiota kwamba unajua ndoto moja peke yake imeikuwa ya ukweli. Ndoto nyingine ni ya uongo. Sasa kina unaota umeshika pesa mingi. Ukiamuka hakuna. Asingine unaota umepitia ndege. Unaamuka huko kwa kitanda. Lakini hata umegochoa. Ndoto yako ni ukweli. Ndoto na kwamba ya ukweli. Yani ndoto moja tu imeikuwa ya ukweli. Uwote tu umeenda inje umesusu. Ukisputa kweli umefanya. Lakini ingine ni uo. Nani ameyo hata hako na pesa na akamuka hako na pesa. Lakini ukiyo, siku hile uliota umeenda inje suga. Uliamuka kama ume, mambo imefanyika. Sasa from force, the main focus, we are praying for you. You are sa- Wasasi eh. Pongezi kwa kuchakua Cheborgei Girls. Hakuna watu kama nyinyi. Mashule ilikuwa mingi village, patulisema resources yangu, miguu yangu yote. Naga Cheborgei. Si Mungu awabariki Wasasi. Ya pili Wasasi. Wakati tunakaribia watoto kufanya mtihani, ningependa muweke tumaini lenu hai. Mpaka mtoto yako atakapo faulu. Sasa mnyamase kidogo chuu naongea na hawa. Muna nionea chameni, microphone iko chini, alafu unaongea. Halo, naomba Wasasi kwa jina la Yesu. Wakwamba mtoto yako anapokuwa shule, chitie moyo kama mzazi. Ya kwamba kama niliweza form 1, kama hakupotea form 2, kama hakupotea form 3, hata hii mwaka hata pea, hata hii mwaka hata anguka. Kuna moja unasema, kama sio Mungu kushikilia kwa form 2, mimba angepata. Lakini kama Mungu alisimama na sisi kwa hiyo miaka 4, nani kama Mungu? Wekeni tumaini lenu kuwa hai mpaka dakika ya mwisho kwa jina la ya pili Wasasi. Hakuna mtu amewahi faulu wakati yako chini na anabaki chini. When you realize you are down in life, the only remedy for you is to rise up. Na hakuna mtu ana kitu. Na hakuna mtu ana kitu. Mimi nimetembea Kenya. Na nimeona kwenye hawana pesa wako na afya. Kabisa? Ana pesa hata homa ishikangi eh. Homa inakuja inapita kwa nyumba ya maskini inaenda kwa tajiri. Yaani kama uko na pesa hauna afya. Mungu alitupea kila mtu kitu. Na Wasasi msifurahi wakati shule wanasema lipa fees. Fees
Polisi ni chukumu la msasi. Na niliambia wasasi wengine kule Baringo, usipo lipa fisi leo, utakuja lipa hapo mbele, ukipenda usipende. It is our time that we invest in our children, and time will come, we will receive a reward. Tunaweza kuwa tusione sahihi, lakini tukiinvesti kwa hawa, muda usio mrefu, Mungu alani. God will reward you. God will remember your sacrifice. Sema amen. Neno la tatu wasasi, ningependa kuwajulisha, mchawi ya mtu dunia hii sio yule mchawi unajua. The great witchcraft, the great witch in this world. Mchawi mtu wa kukuroka sio jirani, ni wewe mwenyewe. Wewe una uwezo ya kuchiroka na kusema siwezi, hata visi itaweza kulipa. But a principle I want to congratulate you parents ambao wanausa mboga, wengine wanausa nyanya, lakini wanalipa school fees. May God bless you parents. Mungu atakutoa kwa hiyo kibanda siku moja, akuonyeshe kwa magenye ulitenda kwa mtoto yako, atakuriwad kupitia huyo mtoto. Mchikase wasasi, pesa kidogo tunapata, liba cheborge, agigisha udaiwi, wewe tembea kifua mbele, ukichua ambia Mungu nimefanya yangu, wewe fanya ya. Sema amen. Kwa hivyo usitwae chiroka ya kwamba sina kitu. Hata naambia watu, wakati ya una pesa, usitembeake kama maskini. Tembea kama tajiri. Famu suri. Baga mtu wa kuomba hata chenja ilifu moja na una. Asa wewe unajiweka chini, ukikuja kwa principal. Lakini napenda wanaume vile wanaongeanga. Wanakuja wanaambia principal, kuna kitu nasukuma, kuna kitu nangojea. Muna ngojea nini wazi? Hiko kitu nafukuza. Muna fukuza anda nini? Fukuza liyo kitu na mulete visi ya borge kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hivyo tusichiroge sisi wenyewe. Sisi wenyewe tuondoe uroki na kusema tunaweza, na kusema tunaenda mbali. Mami, hakuna mtu alizaliwa na kubebeshwa umaskini. Hakuna mtu alizaliwa na kubebeshwa shida. Sisi wote tuna uamuzi. Semeni amen. Kwa hivyo amua leo ya kwamba mimi ni mtu wa maana na utakuwa wa maana. Neno la nne wasasi, mnapoenda ongea na watoto wenu holiday, ningependa muonyeshe watoto wenu ya kwamba hawa ndio source ya tumaini lako peke yake. Maana mkinyamazia hawa watoto watajua. Mwambie Jepkori, mwambie Cynthia, sio asome ndio ninaishi, ni kwa sababu yako. I need you to make me proud. Hakuna mtoto hapa hataki msasi yake afurahi, ni kweli? Si kila mtu angependa mama yake akifurahi. Sasa msasi, napenda uambie hawa watoto ya kwamba ndio tuko hapa ni kwa sababu kwa ajili yako, ili wewe ufaulu kesho. Ili mtoto anapokaa jue, ninaishi kwa sababu wasasi wananitakia ni kwa mtu kesho. Semeni amen. Unajua watoto wetu wanategemea ile mazungumzo yako. Hata niliambia wasasi wengine, when you get married to the wrong partner, huyo anakuwa prayer item. But when you get prayer, when you get right partner, unapata mtu anaitwa prayer partner. Uliza aliye karibu na wewe, yako ni prayer partner ama prayer item? Confirm tu kwa huyo mzee. Yule mtu mnakaa, nimekuwa mhubiri sasa 17 years. Sasa zingine unaona mama anasema nikumbuke tu kwa maombi. Kumbuka mzee yangu. Yani unaombewa kila siku. Let me tell you our people, the change must start from us. Mabadiliko lazima yanze na sisi, ikienda kwa watoto wetu. Vile unakobesha shule, hivyo ndio vile watoto watazoea. Wakijua shule sio serious, wewe lipa
na hata mambo ya pesa ibaki wewe na shule. Waambie mtoto ya mambo ya shule ni nini. Hawa mama unawachana na unamwambia waende soma, waache mimi hiyo na principal. So ningependa kutia moyo wasasi ninapomaliza ya kwamba it is never too late for your children to perform. Wanafunzi, it is never too late. We can decide today and talk reality. Na kusema yes, tumekuwa hapa, tungependa kwenda hapa. Na ninawaombea wasasi ya kwamba mtakapoongea na watoto, let there be a solution in the name of Jesus Christ. Sema amen. Kwa hivyo sababu wengi hamnisikii, ningependa tukuatia moyo, ongea na watoto wenu, uwatie hawa moyo, uambie inawezekana. Hakuna kitu kisichowezekana chini ya jua. Mungu akiwa mbele, yote yanawezekana. Mungu akiwa mbele, tuseme Mungu akiwa mbele, yote yanawezekana. Kwa hivyo nawatia moyo wasasi kusema hatuchachelewa. Nobody is ever late to perform in life. Nobody is ever late to produce the best. Wanafunzi, produce your best. Hata kama ni siku mbili imebaki, prove to your parents that ulilipa fees, haikwenda bure. Kwa hivyo wasasi, ninawabariki nikisema mkienda nyumbani mwende salama, tuwe na wakati mzuri. Naitwa Salina Chelimo Wekesa, kwa YouTube utatafuta pale. Mungu awabariki sana, asanteni.